kama gazi. Basi nikamuuliza, oh, mama Suwetu, kwani unauza mandazi bila kahawa? Akaniambia bwana Mose, ni hapo nimefika. Sina thermos na sina pesa nini, bila pesa za sukari. Nikamwambia basi, mimi Mose wana nitaona venye nitafanya nini, venye utapata thermos waende nao biashara yako. I think leo thermos yake ndio hii. Akianza na hii. Sasa askari pia tuna askari pia tumeona. Askari hiyo kuna kilo mbili ya askari hapa. Hii pamoja na thermos akipata aanzishe ama endeleze shughuli yake ya kupata mapato. Si ni vyema? And on top of that, I'll give you 500 this now from my pocket. Ili uendeleze na ukusikia. Asante sana. So we have 1,000. Sikisha na 200 hapo kama buldoza. Asante sana. Buldoza pia amesema ndugu yetu aendeleze biashara. So apart from flask, 2 kg of sugar together with 1,200 pesa taslim. When I say Mose, hapa Jakaranda, kitu ya kwanza mkono sitosanisha. Mimi naweza enda mahali niongee na mtu, lakini kuna mwingine pia si atadharau mtu kupata kwake nifanye nini. So hata si mimi peke yangu, hata wewe mwenye uko hapo hivi kipata kidogo, wewe leta, tutaongeza watu wito fanye nini kidogo kidogo, kisiwe nasema inajaza kibaba. So niliongea na rais, nikamwambia niko na pesa nyingine kidogo, watu wafanye nini, watu wakule onga. So maambasada, I think about it for tuka ambasada wengi. So mimi naomba tu kunyenyekea hiki kitu tumeanza, Mr. President, ombi langu kama kuna uwezekano tufanye kila Sunday, tuseme on Sunday kuna unga wapi, tunaomba Jakaranda kulingana kwa uongozi wako. So tutapeana hiyo, usione mimi kupita, usione nimekudharau. Wacha wengine ambacho nuru kuja kaza nipeane So mi naomba hizi unga, naomba tukunyekevu President, tuchukue moja bando moja tupe player. Wachezaji wako wapi? Wewe yuko wapi? Ofisi bwana Georges, ofisi kwa hapa. Sasa can you come and take this, come here and receive you understand where? Paka hapo bwana Nuro Kanga. Mimi naomba Wamama waingie ndani wabunge sio wa hiyo wakati unge nekuja hapo unakuja kusimama kwani wamama tunawajua. Waingie ndani.
Wamama wameisha. Wameisha, wameisha. Hata kama wewe ni mwanaume na feel wewe ni mama ukuta na. Wewe mama uji. Wewe huyo ni mama. Wewe ni mama. Na pia usiseme umenyimwa. Pia wanawake wameisha. Hayo watoto. Mama uji. Mama wameisha. Wewe ugelewe. Hey, mama uji umetrend. Mwanaume mwenye anafili yeye ni mama. Mwanaume mwenye anafili ako na mbili mbili. Watoto ni wabunge. Wabunge. Wani wabunge. Wani wabunge. Wabunge. Wapewe wote. Hata amesikia nyana. Tuko nani kesho kwa majamaa? Majamaa siko nani. Kwa jao kwa yalo la nani kesho majamaa? Hata amesikia nyana amekaa chini ndio anafuka kila mtu ame. Kila mtu ametafuta. Jakotia. Aliambie bwana, aliambie anaenda aje kwenu bwana. Tumeomba tu. Lakini si pia nimesema kama uhitaji.
Na Omosha ananipenda kweli. Hey. Ah, sio Omosha, ni Nuru. Nuru ndio. Preso. Huyo hajapata. Ana. Preso. Randeri. Kwani imeleta vita pale? Imepewa. Ililetewa yangu kitambo na Mungu. Kandere. Huyu bwana hajapata. Katikati yetu kuna wagonjwa, na kama hatuna wagonjwa, wazazi wetu ni wagonjwa, wengine watoto wetu ni wagonjwa, wengine ndoa zetu ziko na changamoto, wengine wamesoma na hawana ajira. Mwana Mungu kawakumbuke, ukawatende mambo ya ajabu. Hii wiki wakati imeanza, Mwana Mungu, kuna wengine wameenda maofisini hawajapata kazi, kuna wengine wameenda kwa makampuni hawajapata kazi. Mwana Mungu, kesho anapoamkia kwa kampuni kutafuta kazi, kafungue milango. Asante maana unaenda kutenda mambo ya ajabu katika hii bunge. Viongozi wote wa bunge, speaker, president na masajendi wote atamu, wote naweka mikononi mwako ukawalinde. Mwana Mungu, hata pia sisi tunajiweka mikononi mwako ukatusaidie. Wanaume wote ambao wanakuja kwa hii bunge, wanaume, wazee, vijana, kwa mama, kwa wasichana, wako chini ya ulinzi wako. Kama kuna magonjwa ambayo inatembea kwa hii bunge, Mwana Mungu, katika ulimwengu wa kiroho, tunaharibu hizo ngome tukivunja vunja. Maana kuna spirit inatembea. Lakini Mwana Mungu, tunaposimama tukidikilea na tukilia, Mwana Mungu utasikia. Bila kusahau nchi yetu ya Kenya, tunaikabidhi mkononi mwako. Tuko mahali pabaya. Mwana Mungu tusaidie. Katika nchi yetu ya Kenya, kwa sasa hatuna deputy president. Mwana Mungu tusaidie, tupe neema, tupe kibali, tupate deputy ambaye anajielewa, ambaye ako na akili timamu. Asante maana unaenda kusikia maombi yetu. Yule deputy ambaye anaenda kuchukua ushukani kwa ofisi ni yule ambaye anajielewa, yule ambaye akunywi pombe, wale hajachanganyikiwa. Asante kwa sababu wewe unaweza.
unaenda kubomoa hata kesi ambayo wameashilisha kule kotini, yote ni kazibure, umeshaamua wewe mwenyewe. Na tunahitaji tuende mbele. Bila Rigathi Gachagua inji itaendelea. Bila William Samoei Ruto inji itaendelea. Hao viongozi wote waweke mikononi mwako. Hata wale majaji ambao wamekalia hiyo kesi wako mikononi mwako. Wewe ndio umeshaamua. Na jinsi umeamua ni Rigathi anaenda nyumbani. Asante maana unaenda kutenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiwa nimeamini. Eh, Lulu kaka. Mungu, mbona unaniambia msikia kweli? Mungu haina siasa wewe. Haya, asante.